Awadhi, Awadhi, Awadhi Yanga, sisi tumekaa na tumeshaongea na akina Jimmy Kindoki kwamba tufanye kampeni kadri inavyowezekana, ikiwezekana mpaka Karia hata serikali ikishinikiza ajiuzulu. Sisi tufanye kampeni kubwa kwenye magrupu yote, tuhamasishane watu hakuna kwenda kuangalia mechi za zozote za timu ya Taifa Stars, ikiwezekana Karia na TFF yake wajiuzuru. Unajua kwa sababu gani? Karia huku kufuata kwake haki kunatuumiza sisi Yanga, sisi timu yetu, sisi unajua kabisa ukweli ulivyo. Labda kama nyinyi mmeanza kushabikia Yanga juzi, Yanga kipindi chote, kipindi ambacho tumeshawahi kuwa na timu nzuri ni kile kipindi cha kina Kamusoko, ile kipindi cha Kampa Kampa tena, lakini bado hata hivyo Simba alikuwa anatusumbua. Kama mnakumbuka vizuri kwamba sisi tulikuwa tuko vizuri kabisa, lakini Simba walikuwa na uwezo wa kuchukua ubingwa. Na tushukuru tu malinzi, yule walinzi baba wa watu, Mwenyezi Mungu tu amsaidie huko aliko. Na hata haya matatizo ni kwamba kwa asilimia kubwa sisi ndio tumemsababishia. Sasa mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Huyu Karia anajifanya anafuata sana haki. Ndio maana unaona toka Karia ameingia madarakani, hata marefali mechi za Yanga nyingi sana, wachache sana ambao wanajitoa mwanga kutubeba, na kitubeba wanafungiwa. Hii kitu sio fair. Yanga ndio iliyotafuta uhuru wa nchi hii, na Yanga lazima ibebwe. Hata Nyerere alisema hii Yanga hii ni timu ya viongozi, lazima ibebwe. Na ndio maana siku zote tunapocheza na Simba, Simba inaweza ikawa iko vizuri kweli, lakini sasa Simba kama Simba, marefali wachache sana na ibebaga ya Simba, na wale marefali wengi sana waga wanafungiwa. Sasa huyu walinzi, huyu nani, huyu nani, huyu huyu mwenyekiti wa sasa hivi, huyu mpe huyu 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 nani, Karia anafuata haki sana. Sasa akifuata haki sana na sisi timu yetu ndio hivi mnavyoiona, tia maji, mnafikiri tutakuja tuchukue kombe lini? Vitu vingine tuache upumbavu. Watu wa magazeti wanajitahidi sana kutusaidia sisi. Haya, watu wa magazeti wanatusaidia, wanatuandika vizuri kwenye magazeti. Unaona, mimi unajua kuna muda mwingine nataka nikubaliane na wale wakina nani wale wanaosema kwamba nani GSM wanatupoteza. Na kweli GSM ukitaka kuangalia vizuri wanatupoteza. Hawa GSM wanafanya vitu kwa maslahi yao wao wenyewe, sio kwa maslahi ya Yanga. Na sisi hapa mwisho wa siku tutakuja kuendelea kuumia hivi hivi. Mimi naambieni ukweli kabisa ndugu zanguni. Tupige kampeni ya kutosha ili Karia aondoke pale, kwa sababu Karia yeye anachokifanya anafuata haki, na sisi ikifuatwa haki tutakuwa tuchukue ubingwa. Jamani, kwa hili jambo lina ugeni na nyinyi? Sisi tumekuwa tukibebwa siku zote, na sisi unaona kama nyinyi, kama mtu anaweza kawa makini aniambie tu, zile siku ile tunacheza kipindi cha malizi, tunacheza Ndanda na Yanga hapo Taifa, nini kilitokea? Yeah, tulipata penalti. Penalti tumepiga tukakosa. Si refari akasema tupige tena. Tumepiga penalti mara tatu. Mara ya kwanza tumekosa, ya pili ikagonga mwamba, akasema yeye kipa alitoka irudiwe, ikarudiwa mara ya tatu ndio tukapata penalti tukashinda. Mko kama jamani hivi sijui tutaelewana, sijui. Mimi nasemaje? Huyu Karia hatufai. Kwa sababu kipindi cha yeye kuwa madarakani anajifanya anajua sana haki huyu. Na ukitaka kuangalia hata issue ya Morrison, sisi wenyewe ndio tulichakachua. Lakini sasa kwa nini ameshindwa kutubeba wakati anajua kabisa sisi ndio tulitafuta uhuru wa nchi? Hivi sisi bila sisi Yanga au Simba wenyewe, hii nchi ingekuwa ina uhuru? Simba angekuepo? Wangekuepo au mikia? Hivi ni vitu muhimu mnaviangalia jamani. Unajua Simba sasa hivi ilipofikia, imeshafika mbali sana, na Mo ashaisaidia. Yaani hii Simba imekuwa Simba fulani kubwa sana. Kwa hiyo bila sisi kutumia mbinu zingine nje ya uwanja, ndio maana unaona kuna watu kila siku wanashinda kwenye mitandao kuivuruga Simba. Kuna watu kila siku wanashinda kwenye mitandao, mpaka Makarebela mzee wa watu maskini ya Mungu anafanya vitu vya riski, anajitoa muhanga, katika kuwavuruga Simba ili mradi tu awavuruge. Lakini sisi tunashindwa kuliona hilo jamani. Na sisi, mimi nasema sisi ndio wenye Yanga yetu. Tupambane kadri tunavyoweza. Ni hayo tu.